Nisitua hivyo wewe unaingia kwa kukilia. Lakini nimeibiwa. Atu umeibiwa? Nimeibiwa Kinyashi, nimeibiwa. Kwa nini unanijua jina? Oh, pole. Kinyashi, kuja. Ni baba wako. Tulia, pole. Hapa sita. Pole madam. Nitoje kimaji. Nimetoka choo, nimeingia kwangu. Kwanza naingiza mkono hivi, hakuna kifuli, hakuna padlock. Ni ajeli? Pole. Nikaingia ndani. Nikaingia kwa nyumba yangu. Hakuna anything. Living room yangu yote imebebwa. Ni machwa tu. All that. Pole madam. Hii prote si ati ikuwage mzuri hivo. Kwaje usipojuana na majirani wako. Prote ikuwage mzuri hivo. So pole kwa hiyo. Kuna tuna makosa ni yangu nimeibiwa. Sema makosa ni yako, nasema tufanye hivi, uwacha tutafute kiateka atuambie kama CCTV zimeonyesha ni kina nani wameiba. Saba. Tusaidia nini, nimeibiwa. Job, nimekuwa ninafanya kila siku kutafuta pesa, kila kitu yangu nimebebewa, hadi nguo. Tufanye hivi, si utoke, uende kwa kiateka na iti uko mwicho. Edo uwabie, hii mambo edo uwabie kiateka, mimi hakuna venye na weza kutusaidia. Kiateka zilisaidia kweli. Kiateke kwanza tu anipendi na tu unajua hivyo. Mtutu minajua na nijali kwa hiploti, ni wewe Kinyashi. Kuna wanaongevu ni kama ninafunya makosa kukuja unisaidia shuali Kinyashi. Shuali Kinyashi, mimi rafiki yako, mimi naiba wako, mimi unashidona na kila siku tunasalimiana then unayangelesha hivi na msichana niko kwa shida. Msichana niko kwa shida, uelewa hivyo. Okay. Hivi basi aina chida unaweza turia hapa alafu mimi hata sijui nifanyaje kweli, like sisi na mbele wala nyuma saizi kusema kweli tu. Usijali fanya hivi, ni sawa, naweza kukuhost. Usijali kuuliza uko na anything suspicious huku hivi. Naibiwaje mchana kweli, na huyu mnakuanga tu huku hivi
home jana. Muna heda wapi? Musikibia si muko haso yenyu. Ah, nyinyi deleni tu na haso. Deleni mwedeleni na haso, deleni na haso. Mimi sina chida na mtu. Si jaona mtu ni tufanye hivi wewe aina chida bebe tulia hapa paka mambo itulia alafu kesho urauki uende police station. Kesho lakini kesho ni Sunday. Polisi wanafungua Sunday. Polisi wanafanya kazi sana. Lakini sasa wewe tulia tu. Lakini sasa nikikaa hapa kwa kunta bango gani? Juu nimebebewa nguo. Nguo zangu, maviatu zangu, wakina niko na pendezo heels zangu. Paguo? Paguo siko tua lakini fanya hivi. Kweli tu. Unaona ile ni bafu. Edo uoge, alafu ufue hizi zenye umevaa. Ukifua alafu ufuge, ukue na tabe, uvae tabe. Tabe. Ama nitakupatia bedi tujifuge. Sawa. Asante yangu. Okay. Bafu ni hiyo iko hapo kando. Bafu.